Mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa hati ya dharura. Washtakiwa hao wamelazimika kufikishwa mahakamani hapo kufuatia mwendesha mashtaka mkuu kukubali kuhamishwa kwa kesi hiyo kutoka kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kupelekwa mahakama kuu ya Tanzania. Wakati Mbowe na wenzake wakiwasili mahakamani hapo, ulinzi mkali uliokuwa na askari wenye silaha za moto umetawala, lakini tofauti na ilivyo kawaida, hapakuwa na wafuasi wengi wa CHADEMA nje ya mahakama. Ndani ya chumba cha mahakama, Mbowe na wenzake hii leo wamesomewa mashtaka na ushahidi kwa hatua ya awali, ambapo Mbowe anatuhumiwa kufadhili vitendo vya ugaidi kwa kutoa shilingi 600,000 za Kitanzania. Katika kosa la pili, Freeman Mbowe anatuhumiwa kula njama na kusababisha majeraha kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Lengai Ole Sabaya. Kosa la tatu linawahusu watuhumiwa wote, ambapo anatuhumiwa kushiriki vikao na kula njama za kutenda ugaidi. Kufuatia tuhuma hizo, jopo la mawakili wa upande wa utetezi linaloongozwa na wakili Peter Kibatala wamesema wanatarajia kumuita Lengai Ole Sabaya kuwa shahidi wao, lakini pia wanatarajia kumuita mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro. Lakini pia mesikia kwamba na sisi, kwa sababu mashtaka yanasema kwamba mpango hasa huyo ambaye anasema ni viongozi wa serikali at least kwa mjibu wa maelezo aliyosoma leo, huyo ambaye anasema alipangwa kudhuliwa ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, wana Lengai Ole Sabaya. Sina haja ya kusema sana, wote mnafahamu kinachoendelea, lakini sisi tumearifu mahakama kwamba tutaita mashahidi wengine wengi, lakini kwa mahususi kabisa tutamwita Lengai Ole Sabaya popote atakapokuwa, kwa maana kwamba kuna kesi inaendelea, tujui mahakama itaamua nini huko, shauri nako endelea. Kwa tumesema kwamba tumeomba kwamba tutamwita, atakuwa shahidi wetu, kwa sababu yeye ndo anasema kwamba alipangwa kuzuiliwa. Kwa sisi tunafikiri ni vizuri mahakama huko juu ikaja kusikia kutoka kwake. Lakini pia tumeomba tumearifu mahakama kwamba tunakusudia kumuita Inspector General wa polisi Simon Sirro, kwa sababu alisikika akifanya press conference na kuna mambo aliyaongea ambayo kwa maoni yetu sisi ya kisheria ndani ya mahakama ni kwamba yale aliyoyaongea yanaendana moja kwa moja na statement ambazo washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu wamezikana na wamesema kwamba waliteswa. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kuna mambo ambayo pengine atatusaidia kama shahidi wa upande wetu kesi itakapokuwa imefika muda muafaka. Kwa upande wa serikali unatarajia kuleta mashahidi 24 na vielelezo 19 katika kesi hiyo, akiwemo aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai nchini DCI Robert Boazi. Itakumbukwa kwamba kesi ya Mbowe ilipaswa kurejea tena mahakamani hapo Agosti 27 mwaka huu, lakini hapa wakili Kibatala anatoa sababu ya kesi hiyo kurudishwa nyuma. Kwa watu watakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini kesi ilipangwa tarehe 27 lakini imeitwa leo. Maelezo ni ya kawaida tu sana kwamba zimefanyika juhudi za pamoja kati ya mawakili pamoja na mahakama. Ilitokea nafasi tarehe 23, tukaona kwa faida za wateja wetu ni vizuri tukarudisha nyuma, na mahakama ilikubali hilo, tukarudisha nyuma ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda kwa haraka, washtakiwa waweze kujua hatima yao. Kwa hiyo hakuna kitu cha ajabu sana kilichotokea, kama nilivyosema lengo lilikuwa tu ni kuharakisha kesi kuliko tungesubiri mpaka tarehe 27 wakati watu wanaendelea kuumia huko magerezani. Kesi hiyo inalazimika kuhamishwa kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenda mahakama kuu kutokana na kuhusishwa na makosa ya uhujumu uchumi na ugaidi, ambayo hayawezi kusikilizwa katika mahakama ya ngazi ya chini. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asiye Gamba, Mwanzo TV.